It's Mimi, I have a long way to go. I must find a state that can deal with this internet bullying problem in my case. I've told you what I'm going to do after my children, they close school. I'm going to try to find help. I'm going to try and find a state that can listen to my story. Maybe ni uchawi unaweza kuwa attached emotionally. Imagine unasahau mpaka wa JJ. Thank you. And people should have a discerning spirit. Thank you. Why am I doing this? Am I going to work? Mimi personally nafanya usiku. Tunakuanga na kina Muli pale tuko job usiku na kina Ati. And it's fun. Unafanya job ukisikiza huko TikTok. And then the following day, unaangalia kuna mtu ameamka, yeye ni TikTok kumpatie pesa. Are you mad? Jiulize, utoke uende kwa mama kwa mama. It's real na niko na clip ni yenye siko home. Niko na clip yenye wenye wanataka kujua what she's talking about. Nitapea the proof uliomjua it's real. Are you mad? Uko job, kazi yako, unajua there is a way of gifting, but there is that addiction. Wow, Marish! Thank you. Unatumia, imagine uko Kenya na mimi unanitumia do. Nani anafaa kutuma pesa? Watari jimbo ya nasema, but no one forces you surely. Unajua, kwa hii dunia, if you are not a spiritual person, you will never understand some things why you exactly are doing them or why they are doing them. No, but I'm saying, what's done? Maybe you misunderstood me. What I'm trying to say. No, kuna comment hapo. Kuna comment hapo. Mtu anasema. But I think this thing should be addressed. Kuna comment, mtu anasema, no one forces you. Ndio namjibu huyo. Hiyo sasa, how do you see? How do you see? Promotion is real. Tuanze na Shakahola. How do you explain a woman of her career, hair hostess, na mamilioni zake, aende kwa kichaka, akufe na watoto wake? But of all, itasema, nobody forced you to fly there. Sikiza hapa hivi. Mimi nawaambia, TikTokers, if you are very keen and you are prayerful persons, I will tell you the truth. This is how it happens. Our watu, they know how to psychologically torture you. By the way, asante gifters, wacha nicho kujifanya. Hey, mmenipost, where? Sijawahi pata kama hizi. Nobody psychologically, I mean, these people are very clever. They are very keen. Siti ni madanda heads tu, ati unaona hapa. Just like Rega lisema, si kama for example, tu siti naingilia mwiti. Mwiti anawanyesha kaka matres hapo, ati hapa ndio nalalanga. Ukuwe unakaa kwa kiti 60,000, unalala kwa matres ya 20, unalala kwa matres ya 2,000. Are you serious with your life? That is just a mere joke. Let me tell you guys, our watu wa rituals, they do it before you, because you are the targets. Hawezi fanya kwa giza, tunasikia, hata hii asindi kukuja kujulikana, yani yako kuja kujulikana. Sieti ilikuwa ifanyike kisiri, ilikuwa ni mjue, ndio hawa wakuje tena wakamu na ile biti. You know, people hate us when you do something. I was just doing it because, you know, I care. And you will continue producing your money without stoppage. You will continue doing so. Mimi nawaambia, nasingilie mtu. Waluya wenye mko hapa, wajalo mko hapa. Wacha tuseme adoa nyoba, hawanaka hiyo mira. Lakini tunajua, watoto hawafai kuosha kaburi. That's why flower girls, mama zao na baba zao, cho zao bado ni mlango ni gunia. Gunia. Hata ijapigwa simiti, mbao zinaoza juu ya kukojoa juu. Lakini Benza, hi, how are you doing? Wanangojea to end month, mtu wapewa 30,000. Nimekuwa na hapo. Inani ya koko? Inani ya? Hadi waneza kopa. Tuendele guys. Mwete watume do. We are doing well. Mama nani ya furai. Mama nani ya furai. Mimi ni team. Mimi ni team. Nimepata 43 subscribers. Nani? Tuendele guys. Weni player number?
Niko subscription competition. But they are always there. I'm number one at the moment. Ask them. Wewe jiulize swali. Sijui kama. Sijui Ralph. But the moment. Wa 100. Hivi anakuja wa 100. Kwa Ralph ama Karo. I'm there. Wewe unajua Ralph wewe. Ungo wewe. Mkuu mama nini ni yako. Uyu uyu uyu. Hey. Until you're wondering. Hey bro. Bro. How close do you know Karo? How close do you know Ralph? What is wrong with you? The moment they come to their senses, ndi hawa kina Glado, ndi hawa wako hapa. Unge mention Nyako sometime back. Ile matusi utoka kwa midomo ya hawa na wake Mungu wangu. Unajioneaga urubu, bako naenda kusama. Kidogo tu, kidogo tu, just a minute, a second. Glado nipandishie mtu anaitwa Collins, Nicolo. Tuende kazi, andele, sorry for that. What's the name drop here? Let me drop for him. You sir, welcome. Kuna mtu wako hapo juu akona red mtu huyo. Go to something. You understand? Kuna red. Go ahead, go ahead. Uliza flower girls. Have you ever met? Sasa tuseme kama ni flowers girls tu wangu tu sina. Wote wakuja kunitukana hiyo time yenye ni tu wangu. Tunalitukana tunaenda. Ask them. Anytime this person is mentioned. Hata siko ubaya. Let me give you a recent case that happened. I was in fact directly and indirectly defending this guy called Prince Mwiti. Niliuliza tu hivi, mbona kila mtu hata Malisafi ameshindwa kujibu swali nimeona akitoroka. Mbona kila mtu ana call out Prince Mwiti? You are not at Malindi. You are with Chira. Prince Mwiti ulikuwa unafanya sex trafficking. Chira, Prince Mwiti ulikuwa na Prince. And then I was like, why is it that they are all calling out Prince Mwiti? This is not right. Kuja tutafute subscription. Tulikuwa watu, I think tulikuwa 247. Immediately, the moment tuli mention Prince Mwiti, alisema edeni mukarekodu huyo mtu, niko na lawyers wangu. Guys, wenye walikuwa walimoji, tuli fika 100. Welcome back. Shut up guys now. Alafu Patricia na kumpatishe mtu anaitwa Kolo Collins. Hi. FK, thank you. Tulifika watu 900 na matusi ikaanza immediately. Not that we had mentioned the person in a bad way. We were just like, why is it that everybody is clinching this guy down? Why is it? We are not even asking the question, mbona alisema ati ataenda down? No, we were like, hapana. Hamwezi kuwa mnapini mtu moja chini. They came. I'm telling you, flower girls came. You think that is just natural? Ati mtu ati impesho naongea, hata siya kusikiza, sijui unaongelea nini. Immediately nisha kuingilia, pesh kwenda huko. Bella, thank you. Sijui nini? Thank you. Guys, twende nalo. Kitu tumeongelea. Twende nalo. The moment they realize that you are not that direction, you ask them these questions, immediately the numbers drop again. They twende go back nalo to their master. It is like there is a queen bee somewhere. 44. It's just workers. 60 to go, guys. 60. So the moment be somewhere. 60 to go. Nyamba. Thank you. These things are real, guys. They are real and they are happening. We are not being surprised. You want to present it to the watchdog? Can it be addiction, just like casino? Sometimes, you know, something can be addictive. Mpaka unakuta your family, unawatu unakua una pesa wana gamble casino, unapata hata kunua, hata sabuni ya kumoga hizi unua, lakini ataenda casino anytime. This TikTok, do you think, labda kuna addiction fulani? What's your take? Am I any panelist? What are you adibu? Hii TikTok iko na addiction. Sometimes mimi naomba hata kuma naambia mzee hapana nitakupatia baadaye. Nikae tu TikTok. Yaani hauna. Yaani sijui hii nayo iko na shida. Niko peke yangu hapa. Iko na kitu kingine yani. Unaambia mzee yani angojee. Sasa unaomba kwa nini ujimane kama uko nayo?
Nasema mi ndio nimeamuka, sielewi chochote chenye inaendelea, but so long as you are okay, I don't have to know. Ainihusu whatever is going out there. Nimeamuka, nimekuja straight. And I can see smile on your face and that's more important to me. So, chenye inaendelea huko inje ainihusu. You guys have applied for a blue tick. Let us hope that it will go through. Yeah. I have applied for a blue tick. Na blue tick sio muhimu hivyo vile mnafikiria. It is just a sign that shows the account belongs to you. That's it. Yeah. No, I think watu wetu wanataka, if possible, we can get everything we deserve on our platform. Yeah, I applied for it. Okay. Yeah, I know you apply for it. It is just a sign that walisema what they will get to me. They will get to me. Hebu tuone. I used a different method to apply for it. Nani watu? TikTok ni mboka. Hii TikTok ni mboka. Kila mtu akuje tu na akili yake utapata hiyo kitu. Me sometimes I wish I was our wazungu. Akina Jeffrey what? Jeffrey Star. Naendanga na mwangalia hivi na mdomo yangu wazi. Eh? Tuko na echo. Echo imetoka wapi? Nibenda kuna echo. Yeah, echo. Hello. Yeah, hello. No, naongea ndio waniambie kama bado niko na echo. Wanasema ni mimi niko nayo. Hakuna. Okay, sawa. So. Okay, endelee preso. Nilikuwa nasema. Okay, I wanted to sleep. Nimelala sana. Ni watu, hii TikTok ni mboka. And saa zile mnapiga kelele, other people are winning big. Kila mtu a strategize aone vile ata succeed kwa TikTok. This is a business platform for everybody. Wazungu wanabeba. Hii platform ni wazungu. Wazungu ndio wako winners. Sasa sijui wazungu naye walienda kwa waganga wapi. Wakuwena 2 million coins every day. Hata mimi wanipeleke kwa hiyo waganga yao jue. There are people winning on this platform. Big. Na ni walami. Sio Afrika. Ni wazungu.
And you know what? Everybody can earn with TikTok if you are focused. There are people who get paid per video. If you just make a good video and you put it on your platform, iso clicks na views. You know what? You must not go live to earn on TikTok. This is a creativity platform where people have to be creative. And you must develop your charisma, upendwe, with your followers. You must have a following. That is why people look for followers. You must have a following. Wesley, thank you. So, me, I think hii app ni poa sana. Watu wamemenyane with success. Let success speak for everybody. And let the best win. Juu uwezi piga mtu ukachukua coins zake. F kids, welcome. Maybe kama ni ingekuwa ni story ya Safaricom. Unapigia watu wa Safaricom wanazima line yake. Lakini coins hauwezi nyang'anya mtu. Zikiingia zimeingia. And everybody is getting them. So I don't know why other people are complaining. Sijui hao ndio wanapata kidogo kushinda watu wengine. I have no idea. Anyway, guys, mimi, I have a long way to go. I must find a state that can deal with this internet bullying problem in my case. I've told you what I'm going to do after my children, they close school. I'm going to try to find help. I'm going to try and find a state that can listen to my story and do something about it. I hope I will find help. You ipless Nico, nothing will be done. No matter what I do, nothing will be done. Wesley, thank you. So I'm looking forward. Watoto wangu wakifunga, tuanze hiyo safari mpya. I find help. Nipate usaidizi, I start my new life. Cause it is sad, it is disgusting. We have law enforcement in Germany, and it is like there is none. I really feel bad for myself. I really feel bad for myself. Maya, that is what I'm planning to do. I'm waiting for my kids to close school. Sitaki kurukaruka na watoto. You know, if I'm moving from this place, I must take my kids with me. I need a ball. So I'm waiting for my kids. Wafunge hii summer holiday. Wanafunga next month. Then I can look for help. But so long as I'm in this village, I will never find help. And also, I need to find a better lawyer. I need to change my lawyer. When I move, definitely I will change my lawyer. And I have to start all these things from zero. It is really disgusting. It is really disgusting. Benta, do you have anything to say? Na nitoke kwa kelele. Prezo ulisasema utaama. But we will request if everything to be silent, private, silent and private, and
ukipata lawyer mpya, labda ndio tutajua. You have a new lawyer now for your people, but everything, try your best to be private. Don't explain anything to anybody. It's all about your life and your health. Itakusaidia kwa sababu sometimes tunasungukanga na wewe kwa hii TikTok, and you can see mahali kuna kelele na uchafu na madharau, matusi, wivu, chuki, ni Kenya side. Hizo side ingine tunaendanga uoni. Kila mtu wana mind their business and they just make their small coin and they walk away with no noise, with nothing. So hii side yetu ndio iko na takataka mingi. So you are a content creator, you are a superstar, you are a celebrity, you are strong, you are beautiful, you know what to do. Nimesha kuonyesha njia zote vile you can make your money. And you walk away peacefully with no noise, with no any explanation. Please. And you will have people who will support you randomly without asking anything for return. Hii yenye nikikuja nikupatie lion moja, I need that lion back. You are a star. Imagine tunaendanga hata kusupport wakina Kevin Hart. Yani, sio lazima Kevin Hart anijue, lakini unakuwa kwa hiyo platform unastuka tu umebambika for what is going on there. And you ended up send a gift. And those are the biggest celebrity in America. Hii yako yenye tunakutumia roses, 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 na ni kama we, ni kama we tumekuweka kama banki yetu. Nakuja naweka lion yangu mbili, oh, nyako aja ni gift back. And that's why I told your people that if you feel like chochote yenye unapatia a prezo, you will need it back. Why don't you just go put that money somewhere in your account or home bank or mkebe yako chini ya kitanda, siku ile utahitaji hiyo ka coins zako unaenda unatoa pale. Cause mimi nikikupatia lion, TikTok inachukua half of it, unabaki na half of it. Na alafu tena nataka unipatie hiyo full lion back. Umetoa wapi? It's not worth it, so move on silent, mama. Move on silent. We're gonna go far. It's hard, it's a real fight, but we are not going to give up. Just stay there strong for us so we can be also strong and fight. We are not gonna fight with the mouth and cursing people out. We're gonna sit down and see what we can do best and how we can build our account. That's my concern. Hizo zingine hata kama inaniuma, I have to deal with it. Because it's not gonna get any better. It will be worse and worse and worse. Huyu leo atanitusi, akiachana naye mwingine will pick it from there, tena anitusi, tena huyu pia akichoka mwingine pia atakuja tena anidunge, hivyo hivyo. You didn't choose yourself, nyako, we choose you. Hata hii president, president of TikTok, au kujiweka tulikuweka. You have people who put you there. Hizi zote tunafanya hapa ni sisi tunafanya, sio wewe unatulazimisha tufanye. How long have me keep crying and yes, it's good. Ni kama nalia ni sawa. Saa zingine naumwa
I'm allowed to cry. But the good thing after ku cry, I'm not gonna give up. Ikiniuma sana nitalia, nitakasirika, but the good thing out of it, I'm not gonna give up. Okay, mama? So let us move silent and private. You have people who need you. You motivate us, and we learn a lot from you, and it's all good. It's messy, but go to the top. Go to the top. We have 7 days left for subscribers. It's not easy for us, but we're gonna fight until we get what we want. We are the one who put you up there, not you don't put yourself. So if we say that we're gonna be number one on subscriber in German, we're gonna get it. Nasi kesho. You are the leader, you lead us, we follow. No comment. Zip. I know hata mimi nimekasirika, tangu juicy nimekasirika, but guess what? I'm not gonna give up on you. Saile imeingia inadunga kama sindano, inachoma, but it's okay. The good thing, I'm not gonna give up on you, Nyako. I'm telling you for free. Eri wewe mwizi mwenye nimezoea, kuliko kuenda kuanza maisha mpya na mwizi mgeni mwenye sijui ataniibia na njia gani. Wewe nimeshajua taktiki yako ya kuniibia. So I'm okay. Ukiona nimekasirika, nalia na panic, ni sawa tu, jumi pia ni binadamu, but I'm not gonna give up on you, mama. Never. I don't gain anything on TikTok, and you know that. And remember my word that I told you, Nyako. Ainge kuwa watu wamekugeuka, kila mtu amekimbia akakuacha. You used to believe on us, and tukiwa pamoja, tunakusupport, tunacheka, and it was so fun, to be honest with you. Not knowing, kuna vile kunaenda chini ya maji. But mimi ainge kuwa ati wewe uko hapo mbele, ningesha toka TikTok, kitambo sana. I'm not a content creator. I'm not doing anything. I'm not gaining anything. I will also exit at some point. Yeah. Maybe early next year I will exit TikTok. Sometimes you choose peace, guys, and you move on with your life. Yeah. We're supposed to have fun, not to fight. Yeah, I will exit TikTok and do other things. Maybe I'm not gonna post 2 videos. You can also just post videos. And you're just good. Sio lazima ukuje live. I will go the video way, posting content, and life goes on. People come and watch and comment, and I get my money. Prezo, you are not going anywhere. So long as we mind our business, we're not gonna fight anybody. We just be here on our platform and mind our business. Unakuja hata mara moja, hata once a day, hata kila siku once a day. Unachill na watu wako, tunacheka, wherever roses, hata kama tuna. And that's it, mama. Sio wewe umejiweka, ni Mungu amekuweka hapo for us. They will never win. Tutakuweka kwa kamera hata ukiwa kwa wheelchair. I promise you that. Au kujichagulia, sisi wenyewe tulikuchagua. Nao watu pia wako na watu wao wenye wamewapenda, na hatuja complain.
wakona big gifters on the other side, wakona what followers, wakona everything they need the other side. So let us mind our business on this side. We don't care. It's eye to eye, man. I hope about more, man. Okay. This is it? Yeah, TikTok is wide. Who's my police? TikTok is wide. Robin, it's been live. Sorry. Unaona kama nani huyu kijana tulikuwa na yeye hapa anaitwa nani D Black. Watu wake wengi sio wa Afrika. And the guy is just okay. D Black said to discover two Jews. Yeah. He has nothing to do with the Kenyan TikTok. Yeah. Most of his TikTok is British. Thank He's you. A content creator. E Kenya side iko very toxic. Very. Na kila mtu anataka kuchimba mpaka chini ya kitandako, unakaaje, unavaaje, una bwana, umeolewa, are you single, una watoto wangapi, kazi ni gani, gari gani, takataka mingi. Now, after how kuuliza hizo vitu zote, hakuna mtu atakwambia basi nimekuta uko uchi, wacha sasa niende nikununulie nguo. Nobody. Una struggle tu kivyako. We are going to win subscribers. And we're gonna be number one till the end. Na after hiyo, wakileta ingine tena tutapita nayo. Ivo ivo, mdogo mdogo. You have genuine people on your platform, you know them. Awajawai panda juu, awajawai uliza hata followers, and they support you like 100%. People love you, mama. Just be there for us. Nimemaliza. Yes, music. Kuna kila kitu yenye kila mtu anahitaji. Lakini unajua mapenzi, uwezi lazimisha mtu akupende na utaki kumpenda. So, hata watu lazimise tuende tuwapende. Ati huyo, tumeambiwa vitu zote kukuhusu. Vitu, sidhani kama kuna ile imebaki. Na bado wamestuck tu na wewe. I am people's... Unashindwa, sasa nyakua kitoka, watu watagain nini? Hakuna kitu imebaki sasa, imagine umeanikwa hapo inje, kila mtu anasoma mwili yako, they stuck with you. Nims, thank you for the subscribers. Thank you so Nims, much. Thank you. Ametupatia tano. Thank you, Nims. Mm-hmm. Wow. Thank you. Thank you so much. That's all we need. Waende mpaka wachakare kila kitu, mpaka watoe data yako, ndiyo tuambiwe, oh huyu mwanamke ako na pesa mingi, munaibiwa. We don't care. Na bado tunatoa. Kwani ni mtu, kuna mtu umemwekea bunduki kwa singo atoe na nguvu? Tunatoa na, kwanza tunatoa na kugift. Yenye hata TikTok company wanaona. Don't bother. Haijalishi hizo pesa unapewa imetoka wapi. You are not going anywhere. Nyangi, good morning. On my side.
Thank you for the heart, me guys. Let us gain new followers. Kama uja follow host, make sure you follow the host. Please and thank you. Make sure umetuma heart me to be a member on the team. Ben, tunataka kulala. We have lost one of us. Umesikia? No. Jambi, jambi kwa ikai, ule wa rege. Ah. Nimesikia she was sick. Wow. This is why this camera is on. No, mi nimefungua tu macho na nimekuja straight away. Yeah, we have lost one of us. Hmm. May her soul rest in peace. Wow. Yeah, yeah. Miss ilikuja tukiwa live. Hmm. Yeah. Sini maisha, sini life. Yeah. Watu wanakufa daily, unaona vile watu wanaenda, marafiki tunawaona wanaenda, but bado watu wanaamuka tu, kila mtu anapiga tu kelele yake. Yani hakuna hata kitu tuna learn in mind, but it's okay. Ni life where, kama unaenda life, enda upumzike, mi ndio nimeamuka. Yeah, me, I want to go and sleep. Niliamuka very early, I woke up at 5. Mm. I want to go and sleep for maybe 2 hours. Nikijisikia vizuri ndio. I look what I will cook for my kids. Okay. No problem. Wacha mi pia niamuke. So I start my day. Okay, fans, everyone, thank you. When you are subscribed, Team Tapa, all family. Our platform, mubarikiwa hata wenye ya wajafanya chochote. Hata kama ujatap, umekuwa hapa na sisi, umetuongezea viewers. Thank you. Thank you. Jaber, nimekuona. Munira, nimewaona. F-Kids, I love you too. Dinded, nimekuona. F-Kid, thank you for your support. Anyango, nimekuona. Mubarikiwe wote, mi ndio nimeamua.